kujibu we. Kwaragoro. Nijoye, nijoye. Eh. Nya kwaragoro, abu, babi njo kwa mobilize joge mokadiru. Aya, aya. Jodana wa umtie. Ngini kuchunga ngecha ngecha kama. Tubogoji. O winjiruma nyo kome, tubere ne komo bilo kwa nana tuchunga. Ubele upi. Mokuongo. Adwa wacho kama. Anto kaneno. Gima rach madano gorene. Gima bere madano gorene. Ngini wakore tuwane yot. Mwakuwa loro dhoro wa nilinding. Koro jigore ako oya kangi uwok. Tuwa mudo mapi. Gimoda kunu na chiyo. Samune no wakore ni. Jaluo no pogre. Akwire wa chon. Gwaga piche chon. Kwa ruma no nyuolo uoru cha. Noko pogre ki jodala ma chiyo cha. Maka gimoro no timore. Dano bero pinch, dano chiyemo. Kanyakla. Ten uoro each late ginyego. Odi odonjo kuomwa watewa joluo. Maka in kumoro. Tokidwa neno jaluo wadu. Ibedu fis okidwa neno jaluo wadu kanyo. Ako nufo free. Mwesi miwo neno makori neno koro jigore nekani. Mauto ero di ubedu fis untie kanyo no. Kane koth chwe chieng rieny ang'a timore mwezi miwa dhano gi teno wuok mogone gi kura olimpika mama adiri makende koro hapi ubedo maber idhi ibedo kanyo penjiri aneni sami ibedo kanyo no ng'amomi ibedo kanyo no en ng'a en ng'amomi ibedo kanyo no en japinyni koso en ng'a. Koso ina nikikali manukone mwisi miyo rero kura mwumi ubedo kanyo. Deni ya pili. Mwisi miyo rero kano chung. No campaign kodu wa kura marji te. Mwungi na manuwea oko. No di line saba. O di kianda. O di ludri. O di makina. O uudu kumara mora. Sani koro mwisi miyo ndi ufis. Ang'o manukonyo mwesi miwa mwono dhiu beri tich mayo 2027. Ana konu wa diri. Ang'o nutera kaini kecho fisi nubi okubine na kabiri. Adwani mwesi miwa tini jo pinyi te. Kosa ni. Ana wiyo manifao. Awiyo ni kia Steve. Ang'o. Aya. Beruka kune nubedo no. Punyi mami uma no no enma. Punyi mami uma no no enma. Orero. Eno wadwa. Ini ya lobero ni inufizikanyo. Ini ya finyo mengi. Ini wudu siyepne inango. Jako nyango miuru tuolo. Mono jako nyango tinejo kibira. Weuru kedu nwa black curtain. Aparo ni kachimu biru. Kama mwesi mwa pegu chimu. Mwesi mewa orero. Duwaro ni ngata ngata ngaka yuri chimu. Kopogo basa rika endi. Mwesu miwa kamba, omiwa waluya, omiwa jaluo, omiwa mkisi, omiwa mjikenda. Angomi unwe bedo selfies. Hato okubine na kanyo ero, andruth nose konya kaka chiemo, wewa achiemu kamano. Koro mugi kine mwesi miwa, enma. Oda, nani, dano. Mugi kine mwesi miwa. Wadu aroni ya. Sama yuwaru wakubedo kama kakine nuko yuwakubedo kamani. Nitigi moro manche kumoro mpondo. Mubi njorel gini. Aparo ni Imran pukungaru neno ka. Bentiye na mwaza nilimal kubedo ka. Onge. Urero pukulengu. Ingeni dhano ni ngamoko di sikul. Nipa yuwiru njiri paro sate. Manya paro sate. Eruruka malore umuru next week. May God bless you. Ya unako nikiende kama thini. Awacha mama matis talo na lola nikichalo gima beti nso ni malo. Jopin. Awacha kama ni wabedu ro joma gosia sa malongo. Kendo jomo luoro ji. Ana wacha mama chirga na lola ngwe te mangen.
ada wacana kana di election March 2022 na rado gilai komanda kiru nagone kura kaja ODM na rado gipita rero kiru nagone kura kaja ODM kiru nagone giaba four candidates kariwa chilku kina excellence Raila Odinga bana gone kura kaja ODM aparo mwada guru kaka balo tukikwa chalu uru jamani animal kingdoms mawea by close chest and bravado make you to reach the peak but wachop babedunji manyalo encounter challenges matimure kune mwadake kata wote matimure wote siyasa mwantiri but kwa nabedu jokumoku maketo yichwa mbele kamwanya wadhiye unge Mumeo, I condemn last Sunday, Manote More, Neto Pin, Wapro Moyo, next Sunday, Kawuta Wiki, which I'm again, Manawasi, and Kama. Kwanza, na tumia, na watakia kila la heri, akina mama wetu wote, wa Kenya, na the world at large, because hii leo ni siku yenu. Jambo la pili, naenda kwa William Samuel Ruto direct, Na ninasema hivi, tunaona kwamba CS wa William Samoei Ruto wanaonyesha corruption ya hali ya juu. Tarehe saba mwezi wa tano on Monday, tuliona CS wa education bwana Machogu wakipiana barua za Teacher Service Commission Employment pale Kisii. Na wanapiana wale wenye wanahusika na hiyo chama yao ya UDA. Na hivyo jambo Ruto alituambia wakati alikuwa na campaign ati atapigana na corruption na atahakikisha kwamba ameleta kazi kwa vijana. Leo hii tunaona vijana wapewi kazi. Leo hii tunaona ya kwamba CS wanaingiza kwa masuala ya politics. Na hizo ndio vitu ambayo Ruto alikuwa anatuambia. Na hii inatupeleka kwa jambo ambalo baba alisema kiwa pale Mkuru kwa Njenga kwamba hii serikali serikali na corruption is like the twin. Na sisi kama vijana ambao pia wanapay tax tunaomba wabunge wakienda pale before of the parliament watumie ile sheria ambayo iko pale wamepewa kwa mujibu ya katiba ya Kenya wahakikishe kwamba wale masiasa wanaingia kwa politics na wanaweza corruption katika nchi yetu ya Kenya wapelekwe nyumbani. Jambo la pili ambapo namalizia, iko katika mujibu ya katiba ya Kenya kwamba DGSU kazi yao ni kulinda the external boundary not internal. Wakati operation italetwa hapa tunataka mapolisi ndio watumike sio DGSU, na wakati wanafanya hivyo wahakikishe kwamba wananchi haki yao imepatikana. Na nikimalizia nasema hivi kwamba kuna donors, pesa ya dona imekuja, but we cannot, it is an issue that we cannot treat with a conspiracy or silence. Kwamba watu wanapewa shilingi 10,000, unapoangalia maisha iko juu, unapoangalia hali ya gharama iko juu, wale ambao walifaguliwa na maji wanapoteza vitu mingi. Tulikuwa tunaomba serikali ya Kenya kwanza, sisi kama vijana wa kutoka hapa, as young activists, we are telling the Kenya Kwanza government to reconsider that issue. Because 10,000 shule inafunguliwa na watoto walifunguliwa vitu vyao vingi vitatu na vitu vingi. Sababu hii uwanja ilifunguliwa mapema sana. Na hii ndio maana mnasemanga jayala na wakata, anawakatanga with a reason. Mimi yangu ni machache, sababu nimekuwa nikiongea hapa kila wakati ya kwamba nawania kiti cha organizing secretary. Nimekuwa nikisema hapa kila wakati, lakini leo nikisimama hapa nataka kudikilia kwamba nitakuwa deputy organizing secretary with a reason. Jambo la pili, juu sitaenda mingi sana, muda ni kidogo, nataka kuanza kuonyesha ni sababu gani nilisimama kuhitaji hiyo kiti. Sababu najua hiyo kiti ndio naweza fanya, sio
kukuja hapa kwa uwanja lakini kushughulikia watu wetu wa Sarangombe kuone venye tunasonga mbele. Jambo lingine ni hii, najua kule juu ambayo mahali wanaita constituency tukipata mtu strong ambaye ni organizer, naona ndugu yangu Odero yuko pale juu, tutasaidiana naye na akigawa migao, najua migao ya Sarangombe na kuna migao ya Kamkunyi pressure group. Jambo la mwisho, naona serikali ako na mpango ya kukuja kuhamisha watu ambao walijenga nyumba yao kule kwa mto. Hakuna mtu ametoka Kibira kwenda kulilia serikali ya kwamba akuje apomoe nyumba. Hili jambo lilifanyika kule Huruma, alipotembelea watu wa Huruma akauliza jamaa mmoja ya kwamba hii affordable house unaionaje. Jambo hili lilifanyika kule Ruben na mbaya ilifanyika. Ilikuwa itangulia hapa Kibira, lakini watu wa Kibira more strong sababu serikali inasema utapewa 10,000 na yeye kabla